Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر Iyyaka
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون ان آیات کا ترجمہ ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے حلیفہ متکوفو ویدہ اللہ تعالیٰ ابن نصر عزیزانہ سے مقوام با تفسیر آیا ہی زینی ہی انی ولیومینی mcheni Mwenyezi Mungu na mtu aangalie aliyotanguliza kwa ajili ya kesho na mcheni Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu kwa hiyo akawasaulisha nafsi zao hao ndio wavunjifu. Mwenyezi Mungu ameweka sharti ya msingi kwa ajili ya maamulio ya uchamungu na kuhusu hii aya chungu mzima inapatikana katika Qur'ani tukufu kwamba mcheni Mwenyezi Mungu na mubaki juu ya uchamungu. Katika sura mbalimbali, katika hali mbalimbali Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu uchamungu. Kuna aya mbalimbali zinazopatikana kuhusu uchamungu na wale wanaofuata amri za Mwenyezi Mungu yeye anaitwa mtu anayefuata uchamungu au yeye ni muttaqi, na wale ambao hawafuati amri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewaonya kuhusu mwisho mbaya wao. Uchamungu ni nini? Maelezo yake yaliyoelezwa au muhtasari wake iliyoelezwa katika Qur'ani tukufu ni inaweza kuwa hivi kwamba kutanguliza ridhaa ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu na kwa kumamwini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mmoja na yeye anazo nguvu juu ya kila kitu na kutimiza haki zake, kisha kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu kutimiza haki ya viumbe vyake. Sayyidina Ahmad alayhisalatu wassalam ameeleza madhumuni hii hivi kwamba kutimiza amana za Mwenyezi Mungu na ahadi za Mwenyezi Mungu, na kutoka kichwa mpaka miguu viungo vyote vinavyopatikana kama ni macho, masikio, mikono na miguu, na vile vile viungo vingine, na kwa kibatini ni moyo na nguvu nyingine na hulka njema. Inatakiwa vitu hivi vyote vitumiwe vipasavyo na vizuiliwe katika kufanya maovu na kuwa na tahadhari kuhusu mashambulio ya maovu yao na kutimiza haki za wanadamu pia. Hii ndiyo ni njia ambayo uzuri wa wanadamu inaungana nayo. Basi hii ndiyo ni ile hali ambayo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelezea
na alikuwa anatutegemea tuwe na hali hii. Ijuma kadhaa iliyopita nilikumbusha kuhusu kutimiza amana na ahadi. Kwa sababu ya kutimiza hii, imani halisi inapatikana. Na nilikumbusha kuhusu wale ambao wana madaraka katika jumuiya. Mimi nitaeleza zaidi kuhusu hii leo. Katika zama hii, wale walioamini miongoni mwa hawa ni wanajumuiya wenye bahati nzuri ambao wamekumbushwa kuungana na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa makini zaidi. Na hii ni ihsani ya Sayyidina Muhammad SAW juu yetu kwamba ametuelezea waziwazi njia mbalimbali. Kwa sababu ya kufuata zile njia anaweza kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu. Bila shaka kila mtu hali ya imani yake na hali ya akili yake na hali ya ufahamu wake na hali ya elimu yake inakuwa tofauti, haiwezi kuwa ya aina moja ya mtu kila mmoja. Ndio maana kila mmoja ameamrishwa kwamba sawa na uwezo wake ya hali ya juu atimize ahadi zake alizofanya na Mwenyezi Mungu, na vile vile atimize amana zake pia. Ikiwa kwa kufanya juhudi kila muaminio akiendelea kupata hali ya juu ya kupata hali hii, bila shaka ataitwa mtu ambaye anafuata ucha Mungu. Mwenyezi Mungu ameamuru kwamba mikono, miguu na masikio itumiwe ipasavyo. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu amesema tusiyafanye, tunatakiwa tujizuie. Viungo vya kidhahiri si kwa ajili ya kutimiza haki za wanadamu, kwamba mutimize haki za wanadamu kwa kutumia viungo hivi, au kama hamtimizi haki ya viumbe mtaulizwa, bali kuna kazi chungu mzima hazihusiki na viumbe vya Mwenyezi Mungu, wala viumbe havipati madhara kwa sababu ya zile kazi. Tukiangalia kwa makini zaidi, manadamu anapata faida ya ile kazi au hasara ya ile kazi mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ameamuru kwamba mambo kadhaa yafanywe na mambo kadhaa yasifanywe. Na mambo ambayo yamezuiliwa kwa kufanya yale mambo, mtu anapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kufanya hivi, mwanadamu anaruka mipaka ya Mwenyezi Mungu na mambo ambayo yametakiwa yafanywe. Na kwa sababu ya kutokufanya yale mambo, mtu anatoka nje katika utii wa Mwenyezi Mungu. Basi mwanadamu katika kazi yoyote, kwa kufanya kazi yoyote kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, au kwa sababu ya kutokufanya kazi yoyote kwa sababu ya kutokufuata amri ya Mwenyezi Mungu, anaendelea kuwa mbali katika ucha Mungu. Na kadiri anaendelea kuwa mbali katika ucha Mungu, yeye anaendelea kuanguka katika mapaja ya shetani. Ndiyo maana Sayyidina Ahmad alayhisalatu wasalam amesema mwaminio hatakiwi afanye kazi kinyume na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, bali shetani ambaye anashambulia kwa kujificha, yeye ajue kuhusu mashambulio ya shetani, na yeye aendelee kuchunguza mashambulio ya shetani isije yule shetani amshambulie. Na kwa sababu ya kujua mashambulio ya shetani,
ajitahidi kujiepusha katika mashambulio yake, na mashambulio ya shetani inakuwa ya njia mbalimbali katika dhama hii mitambo ya kisasa inayopatikana. Mitambo hii pia inampatia madhara mwanadamu, badala ya kutumia kwa ajili ya faida. Mitambo hii inatumika kwa ajili ya kazi ambamo shetani anaweza kushambulia, na mitambo hii inapeleka mbali katika ibada na inaleta athari mbaya katika hulka za mwanadamu. Kwa kidhahiri mwanadamu anaona kwamba haya ni mambo ya binafsi yangu, kama nacheza kamari au usiku kwa kuchelewa naangalia filamu katika internet, au naangalia TV, au nafanya kazi ya aina hii, au nafanya, au mtu anafanya kazi mbaya ingine, na sawa na maoni yake anaona mtu mwingine hahusiki na ile kazi kwa sababu ile kazi haimdhuru mtu mwingine, lakini kazi ambayo ni kazi mbaya ambayo ni kinyume na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kwa kufanya ile kazi anakuwa mbali katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na anakuwa mbali katika kutimiza haki za Mwenyezi Mungu, na vile vile anakuwa mbali kwa sababu ya kufanya ile vitendo katika kutimiza haki za wanadamu katika nchi hii, pombe na kucheza kamari na internet na filamu mbaya na urafiki mbaya. Vitu hivi vinaharibu amani ya nyumbani, pamoja na hii inawaongoza vijana katika njia mbaya, na kwa kufanya hivi vijana wanaacha imani yao juu ya Mwenyezi Mungu, na vitu hivi vinakuwa kama ni maradhi kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila kiungo chenu na kila fikira yenu inatakiwa iwe sawa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na itumiwe ipasavyo. Kwa kufanya hivi mtazidi katika ucha Mungu, pingine mtaanguka katika mapaja ya shetani, na yule ambaye anaanguka au anajiangusha katika mapaja ya shetani hatimaye anapata hasara. Tafsiri ya aya hizi nilizosoma umeshasikia. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi kwamba baada ya kuamini, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Dunia hii na mapambo yake na urahisi wake na starehe yake isiwe lengo la maisha yenu, bali muangalie kwa ajili ya ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umefanya nini. Ni vitendo vizuri ambavyo vilivyofanywa kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo hiyo vitafaa katika siku ya kiyama, siku ya akhira. Mapambo ya dunia na uzuri wa dunia na ladha ya dunia na starehe ya dunia itabaki katika dunia hii. Basi endeleeni kujichunguza, kwa sababu mzizi wa dhambi ni hii kwamba mtu anaghafilika katika vitendo vyake, anamsahau Mwenyezi Mungu. Basi ikiwa mtu anataka kupata baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha ya baadaye katika hali hii kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, kuna haja ya kutafuta njia zake, na kuna haja ya kutambua lengo la kuumbwa kwake. Aya kwanza niliyoyasoma, wakati ndoa inapotangazwa, aya hii pia inasoma pamoja na aya zingine. Katika aya hii, ikiwa upande mmoja Mwenyezi Mungu anamkumbusha kuhusu maisha ya baadaye, maisha ya akhera, vile vile Mwenyezi Mungu anamkumbusha kuhusu malezi ya kizazi kijacho,
na vile vile Mwenyezi Mungu anamkumbusha kwamba akumbushe kizazi chake kwamba kiendelee kupiga hatua mbele katika wema. Na aya hii inasoma wakati wa kutangaza ndoa, kwa sababu kizazi chema kinachopata ridhaa ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivi, ikiwa kizazi kile kinarekebisha boresha akhira yake, vile vile maombi ya kizazi chema na vitendo vyao na maombi wanayofanya kwa ajili ya wazazi, kwa sababu ya yale maombi yao yanapandisha madaraja ya wazazi katika maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu anasema wakati wa ndoa mkumbuke jambo hili kwamba dunia na starehe ya dunia na ladha ya dunia ni ya siku chache. Kukutana hapa duniani ni ladha ya muda mfupi. Ladha hasa ni kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo inapatikana katika dunia hii, na matunda yake anakula muaminio katika akhira pia. Basi Mwenyezi Mungu anamkumbusha muaminio mara kwa mara katika sura mbalimbali, na anamsihi katika sura mbalimbali kwamba asimsahau Mwenyezi Mungu na mubaki katika ucha Mungu na mufanye vitendo ambavyo vinaweza kuboresha dunia na akhera. Katika dunia hii pia muweze kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, na katika maisha ya baadaye pia muweze kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Nakumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu anajua mnayoyatenda. Hakuna kitendo chochote kinachoweza kufichika kwa Mwenyezi Mungu. Hesabu ya kila kitendo inawekwa. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa aishi kwa uangalifu sana katika dunia hii. Kuamini na kudai kwamba mimi ni muamini hii haitoshi, bali kutafuta njia za ucha Mungu na kufuata zile njia ni muhimu sana. Sayyidina la salatu wassalam katika hafla fulani alisema katika Islam maisha haswa inataka mauti ambayo si rahisi, lakini yule ambaye anakubali mwishowe anakuwa hai. Katika hadithi inapatikana kwamba mwanadamu anaona ladha ya dunia ni pepo, ila hali ni jahannamu kwake. Mtu mzuri anakubali usumbufu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ile inakuwa pepo kwa ajili yake. Hakuna shaka ndani yake kwamba dunia ni kwa muda mfupi na wote watakufa mwishowe. Unakuja wakati marafiki na jamaa wote wanafariki. Wakati huo vitu alivyokuwa vikiona kwamba ni ladha inakuwa chungu kwake, na ile raha na faraja haiwezi kupatikana bila kuwa na ucha Mungu. Na kufuata ucha Mungu ni sawa sawa na kunywa kikombe cha sumu. Yani kazi hii ni ngumu sana kwa ajili ya mcha Mungu. Mwenyezi Mungu anamrahisishia mambo ya raha, njia zote za raha, lakini wakati mtu anapofuata ucha Mungu, Mwenyezi Mungu anamrahisishia njia zote za raha na ladha. Mungu anasema kwamba mayyattaqillaha yaj'alhu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yani raha na faraja yanapatikana kwa sababu ya ucha Mungu. Lakini kwa ajili ya ucha Mungu haitakiwi kwamba tuweke masharti. Kwa sababu ya kufuata ucha Mungu tutapata chochote tutachokitaka. Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Mcheni Mwenyezi Mungu, yoyote mnayotaka mtapata. Yani haitakiwi iwekwe sharti hii kwamba Mwenyezi Mungu atupatie kitu fulani ndipo tutafanya wema, bali mcheni Mwenyezi Mungu, fanyeni wema, tafuteni ukaribu na Mwenyezi Mungu. Kisha mtu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba yoyote anayotaka Mwenyezi Mungu anampatia. Basi kwa sababu ya kufuata ucha Mungu
mtu anaweza kupata neema zote za Mwenyezi Mungu, lakini tunatakiwa tuendelee kuchunguza vitendo vyetu kwamba tumeahadi kwamba tutatanguliza dini juu ya dunia kwa kufanya baiyat kwa mkono wa Sayyidina Ali salatu wasalam, na tumeahidi kwamba tutafuata ucha Mungu. Kwa hivyo kauli yetu na mali yetu itakuwa kitu kimoja. Sayyidina Ali salatu wasalam anasema sehemu moja kwamba ucha Mungu, kupata ucha Mungu si rahisi. Anaweza kupata yule ambaye anafuata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayotaka mtu afanye, asifanye kwa hiari yake. Ikiwa mtu anataka kupata ucha Mungu wa kuonyesha watu wengine, hawezi kupata. Yaani ucha Mungu hawezi kupatikana kwa sababu ya kuwaonyesha watu wengine. Kwa hivyo kwa ajili ya hii fadhila za Mwenyezi Mungu inatakiwa, hii inaweza kupatikana hivi kwamba upande mmoja afanye maombi na upande mwingine aendelee kufanya juhudi. Mwenyezi Mungu ameamuru kwamba tufanye maombi na juhudi pia. Kisha anasema Sayyidina Ali salatu wasallam kwamba mtu hawezi kuwa mcha Mungu mpaka Mwenyezi Mungu amfanye kuwa mcha Mungu. Wakati mtu anapoangukia mlango wa Mwenyezi Mungu, katika hali hii Mungu anapokea maombi yake na yeye atakuwa mcha Mungu, na wakati huo atakuwa katika hali hii kwamba aweze kuelewa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuweni wenyenyekevu, na kwa ajili ya hii mnataka fadhila za Mwenyezi Mungu. Ikiwa fadhila za Mwenyezi Mungu inapatikana, basi ucha Mungu utapatikana, na wakati ucha Mungu utapopatikana ndipo dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au uhakika wa Islam anaweza kuelewa. Bila hii, yoyote anayosema kwamba ni dini au anafanya ibada ile ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine, na labda yeye anafanya kwa sababu ya kuwafuata mababu zake, kwamba mababu zake walikuwa kifanya, na amezaliwa katika nyumba za Waislamu au amezaliwa katika nyumba ya mwanajumuiya, na kwa sababu ya kufuata desturi yake anafanya kazi ile. Lakini kitu haswa ni ucha Mungu, na ucha Mungu unapatikana kwa kufanya juhudi na kwa kufanya vitendo na kwa kufuata unyenyekevu na kwa kufanya maombi. Amesema labda anafanya vitendo kwa kufuata mababu zake, ndani yake roho haipatikani, na kwa sababu ya hii imani halisi haiwezi kupatikana. Kisha anasema mcheni Mwenyezi Mungu, kwa sababu baada ya kumcha Mwenyezi Mungu baraka za Mwenyezi Mungu zinapatikana. Mcha Mungu anasalimishwa katika mabalaa na maafa ya dunia. Halifa mtukufu anasema kwa fadhili za Mwenyezi Mungu jumuiya, katika sura ya jumuiya tunaona baraka za Mwenyezi Mungu juu ya jumuiya, na tunaona maendeleo ya jumuiya, na tunaona jinsi Mwenyezi Mungu anatupatia baraka zake, namna gani katika shida anasalimisha jumuiya katika mashambulio ya maadui. Wingi wa jumuiya inafuata ucha Mungu na inapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, lakini tunatakiwa sote tufanye juhudi kwamba kwa kufanya ahadi na Sayyidina Ali salatu wasalam, kila mmoja wetu apate ucha Mungu wa hali ya juu, apate ukaribu na Mwenyezi Mungu ambayo inatakiwa iwe hali ya Muislamu mkweli. Na Sayyidina Ali salam yeye alikuwa anatutaka hii, na alikuwa anatutaka kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anasema ikiwa umemsahau Mwenyezi Mungu nini hamtamdhuru Mungu na Mwenyezi Mungu hatapata hasara, lakini kughafilika kwenu itawapatieni hasara. Wanamsahau Mwenyezi Mungu ni wale ambao ni dhaifu katika imani yao haikukamilika. Wakati wanaposahau kwamba wataenda kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ya hii wanaanza kufanya vitendo ambavyo kwa kufanya vile vitendo imani yao na hulka njema yao inaanza kuanguka, na dunia inatangulizwa juu ya dini badala ya kutanguliza dini juu ya dunia. Watu wa aina hii watatendewa vipi na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anajua. Lakini katika dunia hii, kwa sababu ya kujiingiza katika dunia au kuangukia dunia, wanakosa utulivu na raha. Tunaona watu wengi kwa sababu ya hasara ya mali na kwa sababu ya hasara ya dunia wanapata maradhi ya aina hii, kwamba hawezi kufanya kazi tena. Basi Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mnadai kuwa mwaminio na katika hali hii hamfuati ucha Mungu pamoja na imani hii, pamoja na madai haya ya imani, na hamzingatii kutimiza haki za Mwenyezi Mungu na haki za wanadamu pamoja na imani, jambo hili linathibitisha kwamba nyinyi hamna imani kamili juu ya Mwenyezi Mungu. Wakati udhaifu inapatikana katika imani na hamzingatii kurekebisha hali yenu, katika hali hii utulivu utakosekana duniani. Tena si hii tu, bali mtu wa aina hii anakuwa fasiki. Fasiki maana yake moja ni hii kwamba aliahidi kwamba atafuata amri za Mwenyezi Mungu, kisha baadaye alifanya kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Katika sehemu nyingine ya Qur'ani tukufu, kwa mujibu wa aya za Qur'ani tukufu, maana ya fasiki ni hii pia, kwamba anakataa neema za Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivi anatoka nje katika utii wa Mwenyezi Mungu. Au yule ambaye anakataa neema za Mwenyezi Mungu, hashukuru neema za Mwenyezi Mungu, yeye atahesabiwa kama ametoka katika nje katika utii wa Mwenyezi Mungu, na yeye atahesabiwa pamoja na watu wabaya. Huzuri anasema kwa kufanya baiyati ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeahidi kwamba tutatanguliza dini juu ya dunia, iwe hali ya aina gani. Sisi hatutasahau amri za Mwenyezi Mungu. Ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfanyia mwanajumuiya ihsani, amempatia sehemu katika ile neema ambayo Mwenyezi Mungu alituma katika sura ya Sina Mala sallam kwa ajili ya kusogeza kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neema kubwa sana ni neema ya unabii. Kuhusu hii tunaona Waislamu wanaomba wapate neema hii, lakini upande mwingine wanakataa. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni wenye bahati nzuri, kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tumekubali neema hii ya Mwenyezi Mungu, ambayo ilipatikana kwa sababu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tumekuwa katika umma, katika watu ambao walipata sehemu katika neema hii ya Mwenyezi Mungu. Tunaweza kupata sehemu katika neema, na sisi tunaweza kuishukuru neema hii wakati sisi tutafuata amri zote za Sina Mala Sallatu Salam, na tutakuwa kama yeye alitutaka tuwe.
pengine tutamsahau Mwenyezi Mungu na tutajizama katika ghafla yetu, na matokeo yake ni kwamba tutapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tukumbuke daima kwamba Sinama la salatu wa salam katika utumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuimarisha umoja na kwa ajili ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo alikuja, na ucha Mungu halisi unaweza kupatikana wakati mtu anakuwa na yakini juu ya umoja wa Mwenyezi Mungu na ridhaa yake inakuwa lengo la maisha yake, na ajizame katika umoja wa Mwenyezi Mungu. Na hali hii inapopatikana, katika hali hii ucha Mungu halisi unaweza kupatikana ndani ya mwanadamu. Sainama la salatu wasalam anasema umoja wa Mwenyezi Mungu si hii kwamba kwa mdomo mtu aseme la ilaha illa Allah, na moyoni mtu awe masanamu maelfu. Ikiwa mtu anaheshimu kazi yake, hila yake, kama anamheshimu Mwenyezi Mungu au anamtegemea mwanadamu, kama anatakiwa amtegemee Mwenyezi Mungu au anamheshimu nafsi yake kama anamheshimu Mwenyezi Mungu, katika hali hii yeye ni mtu wa kufanya ibada ya masanamu. Masanamu si yale yanayotengenezwa na chuma na dhahabu, bali kila kitu na kila kauli na kila amali ambayo inapewa heshima, ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu, ile ni sanamu. Amesema Sinama la salatu salam, ikumbukwe umoja halisi ambao Mwenyezi Mungu anatutaka, na kwa sababu ya kufuata ule umoja, ukovu unaweza kupatikana. Ni hii kwamba mtu awe na imani hii kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, iwe nafsi yake, iwe jua, mwezi, iwe nafsi yake au iwe hila yake, na asiwe na imani kwamba kuna mwingine anayeweza kutupatia riziki. Yani kuwa na imani hii kwamba Mwenyezi Mungu ni juu ya kila kitu, na kitu chochote cha dunia, kila heshima na fedheha inayopatikana duniani ni pia katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kumfedhehesha mtu au kumpatia heshima isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huu ndio ni umoja halisi, kwamba Mwenyezi Mungu anatupatia heshima na fedheha. Ni Mwenyezi Mungu ambaye inampatia heshima mtu, lakini kama anafanya vitendo vibaya anamfedhehesha. Na mtu awe na imani hii kwamba mingairi ya Mwenyezi Mungu hakuna msaidizi mwingine. Ingine ni kwamba mapenzi yake yawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ibada yake pia iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unyenyekevu wake pia uwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huzura anasema watu wengine wanao inama mbele ya Mwenyezi Mungu si hii, bali ainame mbele ya Mwenyezi Mungu na matamanio yake pia yawe kwa Mwenyezi Mungu, na hofu yake pia iwe ya Mwenyezi Mungu. Umoja hauwezi kupatikana bila vitu vitatu hivi. Ya kwanza ni umoja kuhusu nafsi yake, yani anaona vitu vyote havina hakika yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, yani kila kitu kitakufa na kitakwisha, na kwa hakika si kitu chochote. Ya pili ni sawa na sifa, au kwa mujibu wa sifa tauhid, umoja ni huu kwamba
ذات وجود ذات بائی کے کسی میں قرار نہ مٹو اوی نا ایمانی ہی کوامبا نی مwenyezi Mungu ambaye ni Rabb yani yeye ana tupatie neema zake na ni yeye ambaye anapaswa aabudiwe Rabbul Anwa ya Faiz Rasan nazar aate hain watu ambao wanaonekana duniani kwamba wanatoa faida na watu wanapata faida kutoka kwao kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya njia ya kupata faida hii ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu yani mtu awe na ni imani hii kwamba hii ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu amewafanya wale watu kuwa sababu wao wenyewe si wao wenyewe hawana kudra ya kuwasaidia wengine tauhid au umoja wa Mwenyezi Mungu ya njia tatu ni hii kwamba kwamba asimshirikishe na chochote katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika yani katika ibada asimshirikishe na Mwenyezi Mungu kitu chochote si hii tu kwamba asimshirikishe na Mwenyezi Mungu bali ajimalize katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikiwa sifa hii inapatikana ndani ya mwaminio anaweza kuitwa kwamba anatimiza haki za Mwenyezi Mungu na anafuata ucha Mungu kuhusu ucha Mungu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tauhid au umoja wa Mwenyezi Mungu halisi ni hii kwamba mtu asibakishe kitu chochote katika nafsi yake na hii ndiyo ni tauhid halisi mtu anapopata hali hii kwamba habakishi nafsi yake anajizama katika umoja wa Mwenyezi Mungu hii ndiyo ni tauhid yani anapofika anapopata hali hii yeye anakuwa mwaminio wa umoja halisi basi kutanguliza ridhaa ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu hii ni ucha Mungu na hii ni kubaki juu ya umoja wa Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kupata hali hii amin Halifa mtukufu anasema kwamba naenda safarini niombeeni Mwenyezi Mungu aiweke baraka katika safari yangu amin Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ میں سفر پہ بھی جا رہا ہوں دعا کریں اللہ تعالیٰ اس کو ہر لحاظ سے برکت فرمائے عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر